Paul. Karibu Likoni mheshimiwa. Vijana oye! Likoni oye! Naleta salamu kutoka kule Mwingi, Kitui, Ukambani yote. Na tuko na waheshimiwa hapa wa MCA kutoka pande hiyo. Mnaweza kusimama muonekane. Nataka kusema ya kwamba kule Ukambani, Kitui na Kueni, Machakos tulipigia baba kura kwa funcho. Kila kituo baba ndiye aliongoza. Audio sina audio. Tarehe 20 mwezi hii inakuja, tutabeba wheelbarrow tupeleke Nairobi, tupeleke Ruto, tumuulize kura yetu walipeleka wapi. Mwisho, nataka kuambia Gachangwa, toa mdomo kwa baba. Wewe sio rida ya baba. Wewe matako yako haitoshani na ya baba. Wewe watafuta wanaume wengine wakulambe matako. Baba hawezi kulamba matako yako. Asanteni sana. Umesikia hiyo maneno? Wanasema watu wa Azimio si watu wa LGBT. Vijana hao wako mashababu hapa.